Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, tukushukuru kwa kuwa ni Mungu mwema na Mungu mwaminifu. Asante kwa jamii ambao umetukaribisha. Tuombea mzee na wote wa familia hii, wabariki na kuwasaidia. Hata baba mwema, tunapoketi chini na kusikiliza neno lako, tunaomba utubariki. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi tuketi chini tafadhali. Waje niseme tu neno moja kwa Biblia. Kimbura mwenyewe. Nimeamua ni kuparta wanda sawa tu wewe. Bwana fuzu na sisi. Oh. Ugu. Basi Bwana asifiwe. Sala Yesu. Basi nataka niseme tu neno moja. Katika kitabu cha Zaburi. Zaburi ya 121 na mstari wa 2. Biblia inasema, msaada wangu unatoka kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Wai dunia, watu wanatafuta msaada kutoka kwa pesa. Yenye wapokoto wanaita nusion. Lakini pesa haiwezi kukusaidia kila pahali. Pesa inaweza kukupeleka popote isipokuwa mbinguni. Wengine wanatafuta msaada kutoka kwa marafiki. Marafiki wanaweza kukuacha. Lakini Biblia inasema, msaada wangu unatoka kwa Mungu. Mungu akiwa msaada wetu, kitu cha kwanza tunasamehewa dhambi. Kitu cha pili, Mungu akiwa msaada wetu anatuponya tukiwa wagonjwa. Kitu cha tatu, Mungu akiwa msaada wetu anatupa kalia, anatupa amani moyoni mwetu. Kama bado tunaishi, tutafute msaada wa Mungu kwa kusoma Biblia, kwa kwenda kanisani na kwa kufanya kazi ya Mungu. Mungu wa amani awabariki. Na asanteni kwa kutukaribisha kwenu, na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki wote wa familia hii na vyote walivyo navyo. Uwe msaada wao kwa kila jambo. Kutana na mahitaji yao, uwasaidie na kuongoza. Na acha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima, kwa Kristo Bwana wetu.